Habari ya weekend mpenzi mtazamaji, karibu ni kuwasilishia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Mifumo yetu ya upepo inaonyesha upepo wenye kasi unavuma kutoka kusini kwa pwani yote, na mamlaka ya hali ya hewa inapenda kutoa angalizo ya vipindi ya upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo ya pwani ya kusini. Wakazi, wasafiri pamoja na wavuvi matakiwa kuchukua hatua stahiki. Matarajio yetu ya hali ya hewa kwa usiku wa leo: maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo mengi ya nchi ya usalia yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu. Na kiwango cha chini cha joto kwa usiku wa leo kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe, ukifuatiwa na mkoa wa Mbeya wenye nyuzi joto 12. Matarajio yetu ya hali ya hewa kwa siku ya kesho: maeneo ya mkoa wa Mara yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Kagera yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nchi iliyosalia yanatarajiwa hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna ziada, tunawatakia usiku mwema.